Yani hizi bulbs za kawaida tu. Yani nashinda tu nikizinunua zinaniharibu macho, kuzima zima, kuchomeka chomeka, nitafanya nini? Acha hata nipigie fundi wa stima kuja nisaidie juu aki bulb imenisumbua sana. Hello sasa. Aki sikuje tu nisaidie kutengeneza hii bulb juu aki imechomeka inanisumbua tu kila siku. Kuja tu nisaidie. Eh, kuja second floor tunipate. Inapatikana kila mahali kwa kila duka ukienda unasikia tu tronic bulb ya LED. Kwenda kwa nyumba nikuwekee. Hii shida ya kukusumbua. Na hii nyumba unaishi peke yako ikiwa kubwa hivi? Eh, tuko wengi, tuko wengi. Unajua hata mimi naishi peke yangu. Sasa wewe umekuja kunitengeneza ama kutengeneza stima? Sasa mimi si nifundi wa stima. Eh, fanya kazi yako kwanza. Eh, sasa umeona ile kitu nilikuwa nakwambia? Mimi nawaka vizuri. Hii bulb ya LED. LED from tronic. Eh, ndio kusema hapa mjini. Sawa, nimeshukuru sana. Eh, sasa umeniambia hii nyumba unaishi peke yako? Eh, wewe uko na bwana? Tuko na bwana? Eh. Hii ni fundi natengeneza kila kitu. Mimi naweza kutengenezea kwa kitanda na vizuri. Naona ni mzuri. Ah, itabidi sasa umetoka juu umenisaidia. Tuko ndio huyo bwana wako akutengenezea hiyo kitio nini? Hiyo taa. Haya. Na usisahau kuambia majirani. Mm. Wanunue LED bulb from Tron. Inapatikana kila mahali. Kila electronics ulizia hiyo. Haya, nimeshukuru. Eh, fundi Tronic. Haya, narudi tena. Haya.